Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu lina kichwa kinachosema imani inayoweza kushinda. Imani inayoweza kushinda. Waebrania sura ya 11 kifungu kile cha kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maisha ya Mkristo ni maisha ya imani. Mara nyingi tunakutana na hali ambazo macho yetu hayaoni njia, lakini Mungu wetu wa mbinguni hutuitia tumaini hata kabla ya kuona matokeo yaliyoko mbele. Katika hili eneo naomba niseme mambo kama matatu. Jambo la kwanza, imani ya kumtegemea Mungu. Imani ya kweli haimtegemei mwanadamu awaye yote hapa duniani. Imani ya kweli haitegemei mazingira. Imani ya kweli inamtegemea Mungu ambaye hawezi kushindwa na jambo lolote. Maana yeye anasema, nitakukumbusha kumtumikia Bwana kwa moyo wako wote. Ndugu mpendwa, imani ya kweli ni ya kumtegemea Mungu. Lakini jambo la pili, imani huvumilia hata majaribu. Watu wengi hukata tamaa wanapochelewa kuona majibu yao yamechelewa, na wameomba kwa muda mrefu, wameona maombi yao yamechelewa. Lakini imani ya kweli huendelea kusimama hata wakati wa kusubiri. Tunajifunza kwa mfano wa Ibrahimu ambaye aliendelea kuamini ahadi ya Mungu hata ilipoonekana imechelewa, lakini aliendelea kuamini hata katika majaribu. Ni muhimu sana ujifunze, hata unapopitia majaribu lazima uamini uko wakati na wewe utashinda. Lakini jambo la tatu, imani huleta ushindi kwenye maisha. Imani inaleta ushindi. Kuna milango ambayo wakati mwingine hufunguliwa kwa imani. Kuna vita vinavyoshindwa kwa imani. Kuna miujiza inayopokelewa kwa imani. Mungu anatupenda watu wanaomwamini na kuendelea naye kwa uaminifu. Hakika ndugu yangu, lazima utashinda. Imani ni kuwa na hakika ya yale ambayo yanatarajiwa hata kama hayaonekani. Huenda leo unapitia changamoto ambazo ni ngumu kwenye maisha yako. Wakati mwingine matatizo ya kifamilia, wakati mwingine ukosefu wa kazi, wakati mwingine magonjwa au jambo lingine gumu unalopitia. Naomba nikutie moyo, usikate tamaa. Endelea kumtumikia Mungu. Kile ambacho leo haukioni, kesho kinaweza kuwa ushuhuda kwenye maisha yako. Mungu akutie nguvu leo. Usiangalie ukubwa wa tatizo, bali uangalie ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako. Niombe mpendwa, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ongeza imani yako juu ya mtu huyu anayesikiliza. Tusaidie kukutegemea katika kila hali ya maisha yetu, na tupe neema ya kutembea kwa ushindi unaotoka kwako. Mungu wetu, ni wewe peke yako unayeweza kutupa ushindi katikati ya nyakati ngumu. Tusaidie nasi kushinda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.